السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. أما بعد، كما تلبسكيا kutoka kwa ustadhi wetu al-ustadha Sheikh Muhammad Saidi Khattati kuwa tuko kwenye mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ndani yake unzila fihi al-Qur'an, imeteremshwa ndani yake Qur'an, na ni mwezi ambao kwamba kila mu'min hufanya bidii akaukimbilia akajitolea ili auhuishe mwezi huu kwa ibada na kusoma Qur'an ili apate saada hapa duniani na kesho akhira. Ni mwezi ambao kwamba wafunguliwa milango mingi ya kheri. Wacha ya kesho akhira, hapa duniani kuna milango kadhaa ya kheri yafunguliwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kuna mambo kadhaa yapatikana katika mwezi wa Ramadhan, hayapatikani katika miezi mingine. Nafsi ya binadamu yatulia na yaona raha na yastarehe zaidi katika mwezi wa Ramadhani kuliko miezi mingine. Itminan ambayo kwamba yapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani haiwezi kupatikana katika miezi mingine. Hivi kimalizika Ramadhani, taabu zimezidi, dhiki zimerudi, kwa ajili Ramadhani ndio mwezi wa mtu kusuudika fi dunia wal akhira. Na hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba hukitefuta binadamu kama saada, mtu kusuudika. Maana saada nini? Ni kuwa ni murtah fi nafsik wa fi jasadik, uwe wewe una raha ndani ya mwili wako na ndani ya nafsi yako, kiwiliwili chako kizima, nafsi yako mzima, huna dhiki, huna mawazo, huna ugonjwa. Ile ndio inaitwa saada, mtu kusuudika. Na kusuudika, kuna kusuudika sampuli mbili: kusuudika katika dunia na kusuudika katika akhira. Na mengine yapambana yote mawili, huwa mtu amesuudika ndani ya dunia na amesuudika ndani ya akhira. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao. Na binadamu siku yoyote anapoishi au popote anapoishi atefuta, mimi nitafurahika vipi katika dunia na nitapata raha vipi katika dunia na nitapata utulivu vipi katika dunia. Mtu akifanya kazi, mtu akifungua biashara, mtu akisafiri, mtu akijenga, mtu akipanda, mtu akiteremka, yote ukimuuliza watefuta nini? Natefuta furaha katika nafsi yangu, natefuta furaha katika nafsi yangu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi yake, arba'un min as-saada, mambo manne binadamu akiyapata mambo kama yale atakuwa na utulivu katika maisha yake. Ukiyapata mambo manne, ni maana yake wewe umekuwa mtulivu katika nafsi yako. Jambo la kwanza Mtume asema, almar'atu salihah, umpate mwanamke mzuri, mwanamke aliosilihi. Si mwanamke mzuri kwa sura, afa'asa husnuhunna an yutghiyahunna. Mtume asema ukitefuta mwanamke mzuri kwa sura, zile sura zake mzuri za akakuangamiza kabisa, akakuua kwa zile sura zake. Mtume atuambia almar'atu saliha, maana kalimatu saliha sio kuwa ni kalima hasna. Kuna tofauti baina almar'atu alhasna na almar'atu saliha. Almar'atu alhasna ni mwanamke mzuri, mzuri wa sura, kimuona umbo lake zuri, lile ambalo kwamba sisi binadamu ndo twatefuta.
kimwona mwanamke mzuri wewe tayari. Mtume hataki mwanamke mzuri, Mtume ataka almar'atu saliha. Ndio katika hadithi yake alipokuja, ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia yote ni starehe, dunia yote ni pambo, lakini pambo zuri katika dunia ni umpate mwanamke asaliha alosilihi. Mwanamke alosilihi ni upi? Ni yule ambayo kwamba huyaweka mambo yote pahali pake, ni yule mwanamke ambayo kwamba aweza kuishi na mume na aweza kumchunga mume. Na upande wa pili lazima ni wewe mume pia uwe ni arrajulu salih. Si upande mmoja tu, sangine mwanamke huwa ni saliha, akampata mwanamume ambao kwamba ni talih, ikabadilika tabia zake, zikenda kwenye tabia za mwanamume. Hata usisema ah, huu mwanamke wangu si mzuri. Kwanza wewe ni mzuri. Namna utakavompeleka wewe ndio namna atakavokuwa yeye. Ndio katika saada mtu ni kupata mwanamke mzuri. Mwanamke ukimpata mwanamke mzuri, ni maana yake nyumba yako umeijenga kwa utulivu. Mwanamke aloswilihi, Mtume mwanamke mzuri pangina metukataza khaswa iyakum wa khadraa diman. Kalu wa ma khadraa diman ya Rasulallah, kala almaratu lhasna fil mambati sui. Mtume tuambia na watadharisha na mboga zile zenye kumea jaani, sehemu za taka zile sangino toka mboga, na watadharisha nyinyi mwende mkazi kachukue zile mboga, zone mboga mzuri zimetoka, mboga itanifaa kula, ukaenda kuchukua zile mboga. Mtume sema na watahadharisha msifanye hivyo. Masahabu wakamuuliza ma khadra'u diman ya Rasulullah, hiyo khadra'u diman ni nini? Asema almar'atu alhasna, mwanamke mzuri fil mambati sui, lakini asili yake ni mbaya. Ni mzuri ukimwona dhahiri tu, lakini ukimsoma ndani ni mwanamke ambao kwamba hana adna ya dini. Kwa sababu mwanamke mzuri ni ule mwanamke aliosoma dini. Mwanamke aliosoma dini ndio mwanamke mzuri. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tunkahul mar'atu li arba'in ma'rufu, kwa jamaliha, kwa maliha, kwa hasabiha, walidiniha. Mtume akamwambia fadhfar bi dhati dini taribati yadak. Yote mengine yaache. Utaona mwanamke mzuri mzuri, hata mwanamke yote ni mzuri tu, hakuna mwanamke aliyokuwa mbaya. Mwanamke ni mzuri tu. Sasa wewe tafuta mwanamke ambaye kwamba ni saliha, na mtu yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atampa mwanamke mzuri, basi mtu kama huyo amepata saada. Man razaqahullahu mra'atan saliha faqad waqahu shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri thani. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu yote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamruzuku mwanamke ambaye kwamba ni saliha mzuri, basi nusu ya dini yake ameihifadhi. Kwa nini nusu ya dini yake ameihifadhi? Kwa ajili wewe ukifanya lolote, we know itminani katika moyo wako, utulivu. Umetoka nyumbani kwako na wewe mtulivu, no hakika nikirudi chakula kitakuwa tayari, no hakika nikirudi nyumba itakuwa mzuri, no hakika ule mwanamke atajihifadhi yeye mwenyewe katika nafsi yake na katika mali yangu. Ukirudi utatoka na wewe no utulivu katika moyo wako. Umetoka kwa uzuri, mmeagana vizuri, ndio mwanamke mzuri. Kinyume ukitoka mwanamke ni mbaya, wewe uweze ukawahuswalisha huko fikiria ufikiria nyumbani kwako. Ah, mimi nimetoka mwanamke amenipiga kofi, mimi nimetoka mwanamke ametukana. Utaona mtu hayuko katika network wenyewe usema. Network zimepotea zote kwa ajili mke. Mke ndo mwanamke ndo anompeleka nani? Mwanamume. Tukubali. Wewe arijalu qawamuna ala nisa'i, ni wasimamizi, lakini kuna unyumba ikiwa mzuri, basi ule usimamizi na wewe utaonekana ni mzuri. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alipata itminani kubwa wakati wa shida kubwa alipompata Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija alipompata wakati ule wa dhiki, wa shida, wa kufukuzwa, wa kupijwa, alikuwa na Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija akamtuliza, pamoja na kuona udhiki, lakini akirudi nyumbani kwake akuona ile nyumba kuwa ni mzuri. Sio wewe uwe na dhiki nje, urudi ndani nayo kuna dhiki nyingine, hukusubiri moto juu la moto,
lakini nde uwe na dhiki, lakini ukirudi nyumbani uko pahali mzuri. Na hii ndio bahati aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake zote. Wake wake zote walikuwa ni wake wazuri ambao kwamba ameteguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja katika kwenda katika Maka kule, kabla ya kufika wakaregeshwa, akaambiwa murudi, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bilhaqi. Mtume akamwambia, akaambia masahaba, sasa turudini sisi. Rasulullah, si tumetoka kule tuingie Maka, leo wataka hawa watu wa Maka tunaoneshe sisi ni wadhalilifu, turudi haturudi? Mtume akamwambia turudini, vueni nguo za ihramu, nyoeni nyele zenu, kisha kutatolewa ya kutolewa fidia, lakini murudi. Masahaba kidogo akakataa kufanya yale, kwa ajili Mtume bado alikuwa hajavua nguo wala hajafanya chochote. Akaingia nyumbani kwake, alipoingia akaingia kwa Ummu Salama. Ingia Mtume mbadilika sura zake. Badilika. Ummu Salama akamwambia, "Unani ya Rasulullah?" "Na nini?" "Kaambia masahaba wangu nimewaambia mambo lakini waniona kama hawataki." Akamwambia, "La, wewe umeambia tu kwa mdomo, kwa sababu wao tangu walipotoka Madina hamu yake yao ni nini? Ni waingie Maka." Nyumbani. Sasa leo wawaregesha si rahisi kuwa wataku. Lakini fanya kitu kimoja. Hebu wewe vua hizo nguo zako za ihramu. Hebu wewe nyoa, kisha uangalie watafanya hawafanye. Ngala mwanamke huyo namna gani aweza kumchukulia mume? Mtume sallallahu alaihi wasallam akavua nguo zake, akamuita mwenye kumnyoa aje kumnyoa. Masahaba walipoona hivyo, wote walivua nguo zao wakatafuta vinyozi. Hii ndio nyumba. Nyumba mzuri. So wewe umetoka msikitini ni imamu, ukifika nyumbani simekwambia usiswalishe, utaswalisha mpaka lini? Tutakula nini? Unajua kazi ya maimamu ni hivi, kazi ya walimu ni hivi, kazi hivi. Wewe huku utabidi wewe ukiswalisha hata aya pangine utazisahau suratul Fatiha, wafikiria maneno yale. Kwa hivyo almar'atu salihah ni kwanza katika saada katika dunia. Ndio utaona kila mwanamume hukimbilia apate mwanamke as-salihah. Usijaribu kutafuta mwanamke alhasna, jaribu kutafuta mwanamke asaliha. Na mwanamke saliha utamjua vipi? Ni pale pahali pake anapokaa, ni kusoma wazee wake, ni kusoma familia yake. Hiyo ndio katika saada. Mwenyezi Mungu aturuzuku wake wazuri. La pili ambalo kama ni katika saada ni albaytul wasi', nyumba mzuri. Ama katika masala ya kidunia, japokuwa saa nyingine anakupelekea ukafaulu mpaka akhira, nyumba ambayo kwamba ni wasi. Wasi hisi na wasi maanawi, yote mawili yawezekana. Wasi hisi ni ile nyumba ya kukubali na ya mkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ile ndio baitul wasi. Kiingia nyumbani usoma Qur'ani, kiingia nyumbani usoma uradi, kiingia nyumbani watoto wako na msahafu, wako na juzu, ikiwa kuna hayo ma TV na madishi vinaangaliwa vipindi vizuri, vipindi ambapo kwamba ndani yake waweza kumswalia mtume, ukamtaja Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio baitul wasi. Na kisha baitul wasi maanawi, nyumba yenyewe ukiingia mzuri, mapambo yake mazuri, ina bustani mzuri, hiyo ndio katika saada. Ukiingia wewe mwenyewe katika ile nyumba, waifurahia, nyumba yangu ni mzuri. Waljaru salih, jirani mzuri. Katika saada ni mtu apate jirani mzuri. Na hakuna katika ukorofi kama mtu kuwa na jirani mbaya. Jirani mbaya huharibu kila kitu. Wewe pangine utakuwa na utulivu, lakini jirani yako akiwa ni mbaya, basi atakuharibia kila kitu. Ndio Mtume akatuambia aljaru ahaqqu bisaqbihi ay biqurbihi, ni jirani ana haki zaidi kwa ukaribu wake. Kwa ajili jirani ndio mwenye kukunufaisha wewe. Na lingine katika saada ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia ni almarkabul hani, kipando kizuri. Mtu awe na kipando kizuri. Zamani alikuwa ni mafarasi, ni mangamia. Ulama wakwambia, kwa nini Mtume sema almarkabul hani? Manake utakapokwenda utafika haraka, na utafika hujachoka. Siku hizi hatuna markabul hani, siku hizi magari . Kile ukiweza kuwa na gari zuri ni bora zaidi. Ndio tunaona watu siku hizi ushindana na magari . Kila mmoja siku hizi ushindana na magari. Wametoa Land Cruiser, sio wametoa Peugeot, sio Peugeot ziko tena. Wao wametoa
Land Rover na nini, kila mmoja oneka si ubaya, si ubaya, wala tansa nasibaka mina dunia, lakini si kuhuri, si kutie kibri. Na kipagide kuno mtu kabla kuwa na gari ataku salamu alaikum, baada upata gari hupandisha na vio hasa ataku muona humuoni tena. Almarkabul hani, kipando ambacho kwamba ni kizuri cha kusaidia katika kazi yako katika. Na haya ni mambo ambayo kwamba yote binadamu lazima awe nayo. Katika hikma za mtumi sallallahu alaihi wasallam, haya mambo manne mtu hawezi kuishi bila kuwa na mke. Mtu yote hawezi kuishi bila kuwa na mke. Na kama mtu hajaoa, amefika katoa kuoa na hajaoa, basi kama wale walivyotuambia, la yamna'u minan nikahi illa thnani, ajzun au fujurun. Mtu asooa ni moja katika mawili nayo, ajzun, hawezi kuoa. Wenyewe kule Lamu waambiwa billati, hawezi kuoa. Au fujurun, au ni mtu ambaye kwamba ana njia nyingine ambazo kwamba za mtosheleza mtu. Mimi sioi, lakini nina njia nyingine ambazo kwamba za mtosheleza. Lakini mtu alokamilika, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, nikaha ni katika sunna yangu. Yule ambao kwamba hataki sunna yangu, basi ni katika, si katika mimi. Na masahaba wengine hata walikuwa ni ajabu. Kuna sahaba alifiliwa na mke wake kabla ya kufa, kabla ya kuzikwa mke wake, akasema niozesheni. Mke uko kitandani hajazikwa, niozesheni. Ah, we huna imani, we humpendi mke wako? Anasema nampenda sana, lakini sasa hata hivi sasa nikimpenda mimi, sasa napenda sunna ya mtumi, naogopa mimi nife na mimi sina mke. Kwa hivyo haswa barobaro ndio itakana mtu lazima awe na haswa barobaro. Wazee watile mbali, wazee hata wakitooa tena wamepita siku nyingi, lakini wewe barobaro, wewe na una uwezo wa kuoa. Ya mashara shababi man istataa minkumul baata faliyatazawaj, mwenye kuweza albaa. Albaa ulama wametafsiri tafsiri nyingi, albaa ni uwezo wa mali. Siku hizi mahari ni mingi, pangine mtu hawezi. Lazima ukitaka kuoa kwanza ulizo fanya kazi gani wewe, uko ofisi gani wewe, una gari, nyumba atakwenda kuishi wapi, hu mtoto. Hiyo siku hizi imekuwa kuoa ni imekuwa ngumu, hasa albaa. Na albaa nyingine ni kwa wewe mwenyewe binafsi yako una uwezo. Kwa hivyo katika saada mtu ni kwa, na hakika kila ukioa wewe wapata saada katika moyo wako, na kila ukiongeza saada huwa nyingi zaidi. Kila ukiongeza saada huwa Mwenyezi Mungu hukufungulia zaidi ile milango. Wala usimsikie mtu ameona wako wawili, ha bwana nina dhiki, urongo, mboni haati. La mama, dhiki ya ladha haitwi dhiki, huitwa tamu zaidi, sio dhiki ya ladha. Kila ukioa Mwenyezi Mungu hukufungulia mlango, lakini ino masharti yake, ino masharti yake ambayo kwamba imewekewa, si maudhui tutakaoeleza. Kwa hivyo Mtume ametaja almar'a kwa ajili binadamu lazima aishi na mke, na ndani ya mke ndio upatikana saada ya watoto na kitagi. Kisha albaitu lazima mtu akae. Aljaru, huwezi kukaa peke yako bila ya jirani. Almarkabu, lazima utembee. Haya mambo manne ni mambo ambayo kwamba yamlazimu mtu yoyote kuwa nayo. Hasa ukayapata yote haya, basi wewe unaishi katika ulimwengu na filhali wewe uko katika saada. Saada hii utaifurahia, lakini kuna saada kubwa zaidi kuliko haya yote. Haya yote yaweza yakawa ukayapata, lakini kisha ikawa ni matatizo kwako wewe na ni dhiki kwako wewe. Ukaweza kukawa na mke mzuri, ule mke ikawa ndio matatizo kwako wewe. Umempata, lakini mwisho kwa maga, wangapi wamekuwa matatizo na wake zao? Sayyidina al-Hasan ibn Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, alomuua nani? Mke wake. Jada ndio alomuua Sayyidina Hasan, mke wake, japokuwa alitumwa
alitumwa na watu fulani waende kambia wewe kubaliwa kuolewa na Saidina Al-Hasan, na baada kuoa wewe kamuue, na ukishakumuua sisi tutakupa mali fulani, nitakuozesha mtoto wangu, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Yule mwanamke akaghurika, akaghurika, akamtilia sumu Saidina Al-Hasan katika chakula chake. Saidina Al-Hasan yakala na akafahamu kwa mimi nala sumu, lakini ashakula. Ule mke akamuua. Baada ya kumuua, akaenda kwa yule ambayo kwamba alomwambia kuwa afanye haya. Akaenda akamwambia, bwana, kazi yako nimeifanya. Kazi gani umeifanya? Akamwambia, umeniambia nimue Al-Hasan bin Ali, na mimi nishamua. Sasa utaka nini? Tumeagana mambo mawili, utanilipa na utaniozesha kijana chako. Kwa hivyo yote akamwambia, ah, wewe ni wazimu, nikulipe kwa kuwa umemua mjukuu wa Mtume? Ashabadilika, nikulipe kwa kuwa umemua nani? Mjukuu wa Mtume. Hata kama hunilipi, ho mtoto wako niozesha, ikiwa mjukuu wa Mtume umemuua, je, mjukuu wa fulani utamfanya nini? Ikawa rajaa bikhufai, akarudi kwa hofu mbili, hakupata huku, hakupata huku. Kwa hivyo pamoja kuwa na mwanamke pengine ni saada, lakini huwa ni matatizo kwako wewe. Nyumba yako mzuri ikawa ni matatizo kwako wewe. Iko huna kila siku enda makotini, uenda kutafuta makaratasi haya, huna viki, na nyumba ni yako. Eh? Na jaru ni hoyo hoyo tulivyozungumza. Markabu Saleh, gari yako mzuri inaweza kuwa ndio ya kukuua. Kile kitu kilichokuua na kutia matatizo ni kile ambacho kwamba umekitefuta. Lakini kuna saada ambayo kwamba binadamu lau kama atakuwa nayo hapa ulimwenguni, basi hiyo ni saada fi dunia wal akhirah. Na a'zamu saada at-tauhid. Katika kitu ambacho kwamba ni saada zaidi binadamu atakipata ni tauhid. Wewe uwe na tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubali kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, uwe na imani katika moyo wako. Ukiwa na imani katika moyo wako, ndio umepata amani katika kila kitu chako. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu. Ukitaka amani ya hasa, ni amani ambayo kwamba itakuwa ndani ya moyo wako kwa imani. Kuna vitu vitatu hufanana, kikikosekana kimoja huwa hakina matatizo. Kuna al-iman, kuna al-aman, kuna al-amana. Zote zafanana. Kuna al-iman, msingi kwanza ni imani. Imani ikipatikana, kutapatikana al-aman, uaminifu. Uaminifu kupatikana, kutokupatikana al-amana. Tapatikana amani na imani na uaminifu, vitu vitatu. Leo hakuna uaminifu kwa ajili hakuna imani. Leo hakuna amani. Leo tunavyoishi ulimwenguni kwetu, hatuna amani kwa kuwa hatuna imani, hatuna uaminifu. Leo ulimwenguni wote watu huana, tena wanaouana ni Waislamu. Kwa nini wauane? Kwa ajili hakuna imani. Palipokosekana imani, kukokosekana nini? Amani. Leo nchi za Kiislamu ndo nchi kubwa zinazopigana. Kala nchi zote zinazopigana za Kiislamu. Kwa nini wapigane na wao ahlul iman? Na mtu mwenye imani, Mwenyezi Mungu asema ulaika lahumul amnu alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu. Mwenyezi Mungu asema mwenye imani enao amani. Leo wetu wenye kupigana wasokuwa na imani, maamani maana yake hawana nini? Imani. Angalia Syria, Waislamu kwa Waislamu huana. Yamani, Waislamu kwa Waislamu. Libya, Waislamu kwa Waislamu. Somalia, Waislamu kwa Waislamu. Iraki, Waislamu kwa Uislamu. Ile imani iko wapi? Soma nchi zote za Kiarabu takriban. Ile imani iko wapi? Ilipokosekana imani, ikakosekana
amani. Ilipokosekana amani, ndo amana imepotea. Na amana ikipotea, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha dhuyiatil amanatu fantadhiri saa. Ikikosekana uaminifu, subiri ni nini? Kiyama. Hivi sasa kuna uaminifu? Siku hizi uaminifu ndo kabisa, ndo kitu kimepotea na hakina hata jina uaminifu. Hakuna nani utampata mtu mwaminifu. Ule unaomwamini ndo anaokuhini. Masahaba akamwambia, kaifa idhaatuha? Ni vipi kuipoteza hiyo amana? Mtume akamwambia, idha usidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Jambo likipatiwa wasokuwa wenyewe, subiri kiyama. Kila kitu kina wenyewe. Leo jambo likipatiwa asokuwa asostahiki, basi ni alama ya kiyama. Ndio leo mambo yote yameshikwa na watu asostahiki. Kila kitu, msikitini, ofisini, barabarani, hata dereva wa gari akiwa hastahiki kupeleka gari, basi saa atakuwa sio. Fantadhiri saa. Kila kitu lazima kupatikane mustahiki wake. Kwa hivyo hakuna itminani kubwa, utulivu mkubwa ambao kwamba utatupata sisi Waislamu kama kuwa na imani katika moyo wetu. Ukiwa na imani kwa ajili ajaba li amri almu'min, inna amrahu kullahu khair. Mu'min jambo lake ni ajabu. Mambo yake yote ni khairi. Hata ile dhiki anayompata mu'min huona kuwa ni kheri. Ile dhiki anayompata mu'min huona kuwa ni kheri. Akipatikana ile swabara, fakana khaira lahu, shakara, fakana khaira lahu, dhiki na tabu yote kwake huwa ni kheri. Lakini ama imani imekosekana, ndo tumekuwa hatuna itminani. Na jambo lingine kubwa ambalo kwamba lenye kutuletea itminani katika nafsi yako, ukiona nafsi yako haina utulivu, ukiona nafsi yako ina dhiki, dhikrullah. Alladhina amanu watatmainu qulubuhum bidhikrillah. Ala bidhikrillahi tatmainu alqulub. Mwenyezi Mungu ashatupa njia ya itminan, ya utulivu katika moyo. Kwanza alladhina amanu, hii tulioeleza kwanza ile iman, wale ambao kwamba wameamini. Watatmainu qulubuhum bidhikrillah, na moyo wao wa wanajitumiinani utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Muumini kawaida akitaka utulivu yeye hukaa kumtaja Mwenyezi Mungu. Asokuwa muumini akitaka utulivu ndo angalia, mimi nina dhiki sana, nifanye nini? Wacha tuangalie kipindi, wacha niangalie kaseti fulani, wacha nitoke nde Dubai kidogo, moyo wangu nikajipumbaze, wacha nde London, wacha nde America. Hupate utulivu kule. Utulivu ni ule aloutaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, watatumainu qulubuhu bidhikrillah. Ndio utulivu hakika. Wewe ndio dhiki enda Maka, wewe ndio dhiki enda Madina, utapata yote mawili, ya dunia na ya akhira, majengo mazuri, magari mazuri, na dhikrullahi, na ru'yatul Kaaba, na ziyaratu nabii sallallahu alaihi wa sallam. Utapata yote, utayakusanya. Na ndio alama ya imani. Imamu mu'min akiwa na dhiki humkimbilia Mwenyezi Mungu, hamkimbii Mwenyezi Mungu. Mu'min akiwa na dhiki humkimbilia Mwenyezi Mungu, hamkimbii Mwenyezi Mungu. Sisi tumekuwa kinyume, tukiwa na dhiki twamkimbia Mwenyezi Mungu. Huendi kuswali? Dhiki ndio ndio ukaswali. Mimi sijisikiski moyo wangu, siwenda mbio, siwezi kuja msikitini nini? Wamkimbia Mwenyezi Mungu. Na bidhikrillah tatmainu alqulub. Lau kama wewe utamtaja Mwenyezi Mungu wakati wewe una dhiki na shida, Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako, uwe na itminani, uwe na dhikrullah, uwe na kila wakati wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na azamu dhikri la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila ukikithirisha la ilaha illa Allah ni bora. Na katika jumla ya dhikri ni kathratu salati wa salami ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni kumswalia sana mtume. Kumswalia, na hii ni hadithi iliyokuwa sahihi, le sahaba aliyokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama ajalu laka min salati, mimi nafanya ibada ni kuswalia mara ngapi? Akamwambia mashita utakao. Ule akamwambia nitakuswalia robo. Akamwambia mashita wa inzita
Fa Hassan ni utakavo kizidisha, akenda mpaka mwisho, ule akaambia mimi wakati wangu wote itakuwa nakuswalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi wakati wangu wote mimi nakuswalia wewe tu. Mtume alimpa faida mbili. Wale wenye kupenda kumswalia sana Mtume wana faida mbili. Mtume akaambia idhan tukfa hammak wa yughfaru dhambuk. Ukimswalia sana Mtume mambo mawili utayapata. Jambo la kwanza, hamu yako. Hamu ndio hiyo dhiki, hamu ndio hiyo tabu. Sisi tutatafuta itimi nani ni hamu ikondoke katika moyo wako. Ukiona hamu wana dhiki, wana mambo wayatefuta huyapati, kithirisha kumswalia Mtume. Sali sana Mtume, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya kheri. Tuomba idhan tukfahamu wa yughfaru dhambuka, na dhambi yako itasamehewa. Manake duniani utaishi katika saada, na kesho akhira utakwenda na wewe huna madhambi, utaingia kwenye saada. Ni mingi mambo ya saada. Na jambo lingine ni wewe mwenyewe kuwa ni mkweli na watu. Wewe kuwa ni mkweli na watu, usimdhulumu mtu, usimnyang'anye mtu, usimsengenye mtu, usimtukane mtu, usimuhusudu mtu. Tamuona mtu hana raha. Kwa nini huna raha? Kumbe kuna mtu anamuhusudu. Wewe wamuhusudu mtu akosa raha, wewe faida yako ni wala huna kitu unachokipata. Pengine upata ni dhiki na kukonda. Tutaona mtu amekonda, ameambata, ehe, kunani? Kumbe no hasadi, mtu fulani amefanikiwa, mimi sijafanikiwa. Faida yako ni ipi unaoipata wewe? Faida yako, maraitu dhalima nashbaha bimadhulumi min alhasidi. Sikumuona mtu ni dhalimi, lakini ukimuona utafikiri ni madhulumi kuliko nani? Hasidi. Hasidi yeye ndo anauhusudu na anaumia yeye. Anauhusudu yeye alikuwa itakawe kinyume. Kila ukihusudu ufanya nini? Uande, uwe na raha katika. Lakini kila ukihusudu wazidi kukonda na wazidi kuwa na dhiki. Usafishe moyo wako, uwe muaminifu kwa watu, utakuwa hapo huna hamu, kama Saidina Umar alivyokuwa. Na Umar ni katika makhalifa wanaosifika kwa uadilifu. Hata ule mmoja rasuli katika Kisra alituma kule aje mtembelee Saidina Umar. Alipokuja kwa Saidina Umar, kaingia Madina, auliza aina kasrul khalifatikum, liko wapi jumba la khalifa wenu? Julikana khalifa Saidina Umar ametawali Kisra na Kaisara, walikuwa kitetemeka kwa ajili ya Saidina Umar. Wakisikia tu jina la Saidina Umar utetemeka. Sasa ule ajua mimi na Jamadina kwa Saidina Umar, nikija nitapata jumba kubwa la auliza jumba kasri. Kasri ni jumba lililokamilika. Liko wapi jumba la khalifa wenu Saidina Umar? Leo sahaba kambi hakuna kasri ya Saidina Umar. Huyo Umar mzima yuko wapi? Akaambia nadhani sahaba akaambia nadhani ni yule alolala chini ya mti. Nadhani ni yule alolala chini ya mti. Angalia muongozi anaongoza duali za Kiislamu, yalala chini ya mti. Rais wetu aweza kuhata hata kulala chini ya mti, hata kulala sio wapi, hawezi. Kwa ajili ya nini? Ana ushaka katika moyo wake. Kwa nini awe na shaka? Hajawa mkweli katika raia wake. Kiwa na mkweli katika raia yake, atakuwa hana shaka. No shaka nini? Hana imani katika moyo wake. Akiwa na imani katika moyo wake, hana shaka. Ule akenda akamwona Saidina Umar amelala chini, amelala kwenye mchanga, amelala na yeye mwili wake wote ni mchanga. Ule kwe akasema kauli yake mashuhuri, hakamta faadalta faaminta fanimta. Sema kauli yake maarufu hii, mpaka leo imekuwa ni kauli maarufu, imetoka kwa rasuli Kisra. Hakamta, wewe umehukumu. Faadalta, ukafanya uadilifu. Hujamdhulumu mtu, amogopa nani? Wewe mtu sio mdhulumu, atakudhulumu? Hakudhulumu. Sasa mimi hapa nimekuja, si pengine sijuani na nyinyi, tumekuja hatujamdhulumu mtu, tuogopani? Si tumeingia msikitini tu tukaswali tukatoka kwenda zetu. Wewe ukitaka kunidhulumu nidhulumu wewe, lakini mimi sijamdhulumu, sina hamu. Lakini ukiwa ule mtu haji mpaka aje na maskari na mapolisi, uliza kwa nini? Pangine kabla ya kushika kile cheo chake alikuwa akija kama kawaida akiswali na sisi hapa.
baada ya kupata kile cheo sasa kutia zile za kutiwa kwenye mifuko, imekuwa hawezi tena kuja msikitini. Akitaka kuja mpaka mlete salamu imamu, siku fulani nitaswali kwako, si uje uswali. Hawezi, lazima mujue kwa atakuja, kutakuja maskari wake, kutakuja na walinzi wake. Kwa nini? Kwa hivyo kwa ameingia pahali pa ambao kwamba hakufanya uadilifu, sasa huogopa. Na ikawa haogopi, angalikuja kama kawaida. Ndiyo hiyo, kambia hakamta, umehukumu, faadalta, ukafanya uadilifu, faaminta, ukajiaminisha nafsi yako, mimi sina dhiki, fanimta, ukalala na ukapata usingizi. Ukiwa wewe huna dhulma na mtu, moyo wako uko safi, usingizi wako utakuja mzuri. Lakini ukiwa wewe wadhulumu watu na nini, hata ukapata kasri mzuri, huna usingizi. Ndio utaona jumba, mtu ameketi nyumba, kuna askari, kuna geti ya chuma tatu, kuna milango mitatu, kuna majibwa 15, ulindwa mtu mmoja. Ulindwa nini wewe mtu? Wewe una raha gani katika dunia hiyo wewe? Na usiku mzima hulali, uchungia kwenye madirisha, sio nikavamiwa, sio nikapijwa. Wapi itmiinani katika moyo? Itmiinani ni ile, hata inatolewa kisa kwa Sayyidi Ibrahim bin al-Adham, alikuwa ni katika watoto wa wafalme, watoto wa pesa, watoto wa matajiri. Siku hiyo amelala na kuna watu wa kumpepea, wa kumpumbaza na nini, ikawa usingizi hapati. Amekaa akasema, wacha nitoke nje niangalie. Toka nje, jumba kubwa kasri, akitoka akamwona mtu yuwaja ule mtu na kuni zake, amebeba kuni. Kaja na kuni zake, akaziangusha chini ya mti. Alipoziangusha chini ya mti, akachukua nguo yake akaweka juu ya kuni, akalalia kuni, akapata usingizi juu ya kuni. Ule akashangaa, mimi kitanda kizuri, yasmini zote, mafuta yote, na watu wa kunipepea, usingizi siupati. Huyu amekuja na kuni zake, amepata usingizi, hata habari hana. Akakaa ule akalala, akajizungua huku. Alipoinuka akachukua nguo yake akaifukuta, akaiweka, akachukua kuni, hana hamu. Ufalme wake ni zile kuni zake. Leo kama mtu ataka kumpija, kumuibia, ni amwambie zile kuni. Hakuna amezilalia, atamuibia vi. Akalala kwa raha, akalala kwa starehe. Ule akamuita, ule akambia njoo. Akaitwa ule, akija akambia, vipi wewe, mimi mmeketi hapa na starehe zote na nini, sipate usingizi, wewe umekuja na kuni? Akambia, mimi sina hamu ya kitu. Mimi hamu yangu ni tonge langu tu, nipate chakula changu nitie tumboni. Wewe una hamu ya mambo 100 katika moyo wako, utalala vipi? Punguza hamu, utapata raha, usingizi utakuja. Na ni kawaida binadamu akiwa na hamu nyingi halali, kisikia mtu hakulala usiku, ujue ina hamu nyingi katika mawazo yake. Ukiwa na hamu, lakini ukiwa huna hamu utalala. Ulisema, kumbe mimi nimekosea kwa hivi. Akauacha ufalme wake, akaacha mambo yake aliyokuwa yake yote, mpaka akatunga kasida yake maarufu, hajartul khalqa turran fi hawaka wa aitamtu al-iyala likay araka wa law qatta'tani fi al-hubb irban lama hanna al-fuadu ila siwaka. Mmewagura, nimewahama viumbe wote, fi hawaka, katika kukupenda. Mimi nilikuwa nikipigiwa masalut, lakini nimeziacha zote kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Wa aitamtu al-iyala likay araka, nimewafanya mayatima watoto ili nipate kukuona wewe, niweko karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini hakufanya mayatima, ndo amewafanya matajiri. Kwa law qatta'tani fil hubb irban, law tanikatakata mimi katika mahaba, la mahanna al fuadu ila siwaka, moyo wangu utakupenda wewe tu. Mimi nakupenda hata kama utanijia kwenye mitihani, lakini nitakupenda. Mwenyezi Mungu atupe saada. Mwenyezi Mungu atupe itminani katika nafsi yetu. Na katika itminani ni hiyo, Mungu atupe imani. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu, ili tupate utulivu katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wa kumswalia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hamu zetu zituondokee na madhambi yetu yafutwe. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuishi na binadamu kwa vizuri, atuondoshe chuki,
Mbo kwamba maradhi sasa Waislamu ndio tumekuwa nayo, chuki, hasadi baina yetu, huyu hampendi huyu, huyu hampendi huyu, huyu hasikizani na huyu. Kiuliza sababu nini? Huo ni sababu, sababu ni dunia tu. Yote haya hakuna sababu ya Mungu, sababu ni dunia. Mtu atateta na mtoto wake, hateti naye kwa kuwa hakuswali wala hakufunga. Atateta naye ameniibia shilingi 100, shilingi 1000. Sasa mtoto gani huyu mkorofi huyu? Hasali si chochote, hafungi si chochote, mvutaji bangi si chochote, lakini akuingilie kwenye dunia yako, basi nyumba itasimama na kukaa. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tu nyoyo zetu azisafishe, nyoyo zetu zie safi, tusilale ila na nyoyo zetu ziko safi. Inshallah taala atuondoshe hasad, tupendane, tuwe kitu kimoja. Inshallah mimi mpaka hapa nitakoma, na tuomba samahani pengine tumechukua muda wa zaidi, lakini inshallah tutaraji ile kukutana kwetu tu ni faida inshallah taala. Na Mwenyezi Mungu atujalie minas suada il makbulin, wala tajalna minal ashqiya il matrudin.